Kelvin, nimechoshwa na maisha huko ndani. Nimechoka, siwezi kabisa. Maisha gani sasa haya? Tunaishi nyumba haina amani, haina utulivu, vitisho vya kila design. Mimi siwezi. Hujawahi kukumbuka hata maisha ya zamani tulokuwa tunaishi? Kiukweli Kelvin, nimekushindwa, siwezi. Nimechoka. Mbona mawazo mengi, kinyonge, shida nini? Nipo. Unajua nini Kelvin? Hali ulionayo inawashangaza watu wengi sana. Yaani kaka, pamoja na elimu nzuri ulionayo, lakini bado jamii inakuona wewe ni mtu mzima. Wacha nione hivyo. Wacha wachukulie vile ambavyo wao wanaona inafaa. Lakini mimi niko sahihi. Mambo yanapitia ni mazito mno. Pengine hata wewe kiatu changu uweze kukivaa. Shemeji anaondoka sasa. Achana naye. Achana naye. Hawa ni wanawake mzee, wana mambo mengi. Shemeji yule anaondoka. Ni kweli Kelvin umefukuzwa kazi. Lakini hii isiyo sababu ya kukufanya wewe uendelee kunywa pombe. Na kama hutobadilika katika hili, basi makubwa zaidi yatakukuta. Acha ninywe pombe. Nipunguze mawazo. Kuna muda najiona kama mfu naitembea. Naona vitu vya ajabu. Nasikia sauti za kutisha. Haya yote yanatokana na mawazo ambayo wewe unayo. Akili ya mwanadamu, kuna wakati inapokuwa imelemewa na mawazo. Wakati mwingine huweza kuona vitu vya ajabu ama kusikia sauti ambazo hazieleweki. Lakini chanzo kikubwa ni mawazo. Kwa hiyo ni kufanya maamuzi ya mabadiliko. Wewe ni mwanaume. Na matatizo tumeambiwa sisi wanadamu. Badilika. Yani sijui hata nikuelezeje bana Paul. Kelvin amebadilika. Yani sipati bichi hata nikuelezeje. Yani anatisha. Unajua anatisha. Kelvin anatisha. Hivi, wewe bangi hujaacha kuvuta kweli? Sio bangi kaka. Yani anatisha. Ni kiumbe ambacho sijawahi kukiona. Safi. Wewe bwana.
Ah, wewe siwezi tena kuendelea kukaa naye. Wewe kama unaendelea kukaa naye, uamini hichi ninachokwambia. Wewe sawa. Sijui chochote. Nashangaa nafika hapa. Didas naye anakimbia. Sio tu Didas kukimbia. Nasikia sehemu ambayo imetokea tukio, kuna watu wengine wamezimia. Yaani kwa kweli hali hii inatatanisha sana. Ni kweli. Yeye alivyomtokea Kelvin hata mimi nashangaa. Ndio mara ya kwanza toka tumeanza kuishi sijawahi kumuona amepata ugonjwa kama huu. Kuna mambo ya Kiswahili ni. Huenda. Sababu nakumbuka siku moja alishawahi kuniambia. Alikuwa akisikia sauti zinazojirudia. Na sasa ile ya mwanamke nayo mwambia nifuate ambayo ilikuwa inajirudia mara kwa mara. Zangu tumejitahidi kila namna kuchukua vipimo ila tumegundua bwana Kelvin hana tatizo lolote linalomkabili. Dokta, pamoja na hali ile ya Kelvin kutokutikisa hata kidole, ni kweli hana tatizo? Ndio, hana tatizo lolote. Kwa ushauri wangu tafuteni namna nyingine ya kusaidia. Thank you.
Karibu. Karibu sana. Karibu na kukaribisha mimi. Kelvin, umezaliwa kuwasaidia wanadamu. Amka unifuate. Tatizo, mizimu zimchagua. Na ndio maana muda wote anapata matatizo, anapata shida.